Baada ya mamlaka ya barabara kuu nchini KeNHA kubomoa vibanda vya wafanyabiashara katika soko la Kandui, wafanyabiashara hao wamejitokeza kulalamikia hasara waliokadiria kutokana na ubomozi huo. Hatuna elimu nyingine ya juu ama tukisoma zaidi, hatuwezi kuangalia na Mr. Chairman ofisi moja. Ni sisi tufanye biashara, tulipe ushuru, upate mshahara. So hao watu wakifukuzwa wataenda wapi? Kuna hapa huyu mama Eva. Ako na watoto second, watoto watatu. Yuko mwingine hapa ni mama JMC. Wanamdai loan 1500 na anatoanga hapa. Kuna hapa mama anaitwa Njoki. Wamemnunulia plot, wanamdai 800,000. Atatoa wapi? Na hapa ndio huwa anapata hiyo pesa. Sasa hao watu hawana pa kwenda. Kwa mabanka tukilipiwa watoto fees. Tukitegemea hapa utauzwa kulipa loan. Na wakikufukuza hapa uko na loan ya banka utaenda wapi? So atakuja ku auction. Watupatie haki na ukweli, tutaenda wapi na tutakuwa safe namna gani? Vitu zetu hiyo wakati iliibiwa na machokora. Barabara, ukiangalia vizuri kama ni gorofa ya gavana wetu, iko kwa barabara inafaa itoke. Ukiangalia niko mfanya iko, ni mbali sana na barabara. Nimelelewa kwa isoka. Over 30 years, saina turn 31 years. Hiyo miaka yote, hii barabara iko kwa barabara. Na ndio kwa nini anatumia nguvu kutufukuza hapa hivi na tuoneshe kwa kuenda. Wanadai kuwa kuna baadhi ya watu katika serikali ya kaunti wanaolenga kuwekeza biashara yao katika soko hilo. Mauria mabolea service center. Nitakana bebu ya kuja weka makontainer sasa hapa. Na hizi makontainer tunawaambia county government ya kukome kae kichwa. Hakuna county hata warudi Garissa. Kama county government iko na hesabu ya kuleta container hapa. Watu wa kwanza wenye nitakana wakupewa hizo container si wenyeji wa kaunti. Hizo container hatutaki kwa sababu hatutaweza. Sisi tuko na watoto wenye tunapeleka shule na tuko kwa landi za wenyewe. Sasa kulipa hiyo container sisi hatutaweza. Container sisi tumetoshana na vibanda zetu zenye tulikuwa tumejenga na lazima tutumie tu hizo vibanda zenye tutakuwa tumejenga. Container wapeleke huko mahali wanakondesha makondeina. Sisi hapa hatuna uwezo ya kuweka makondeina hapa. Mimi ni mama mchane. Hii kipanda ndio nasomeshea watoto wangu, hii kipanda ndio baba, mama, ndio bwana yangu. Na nimechukua loni, nasomesha watoto, naishi kwa landi. Nimepomolewa, saa hii niko nje. Nitalipaje hiyo kipande, nitalipaje school fees, nitalipaje nyumba ya wenyewe. Kwa upande wake mwenyekiti wa muungano wa wafanyabiashara katika kaunti ya Bungoma John Mark Sunguri ameitaka serikali ya kaunti kuhakikisha wafanyabiashara hao wamepewa mahali mbadala pa kufanyia biashara. Sasa ile kitu tunaambia county government ni kwamba ihakikishe ya kwamba watu wetu ambao wamebomolewa wako safe, kwa sababu hata pale mahali ambapo wameweka wamebomoa na sio mahali ambapo wako kwa barabara na hawa ndio wana collect ushuru. Kwa hivyo tunaambia county government ihakikishe ya kwamba hao wana biashara wa Kandui wamefanya namna gani, wamekuwa reinstated mahali pao penye walikuwa, bora watoke kwa barabara. Amesema siku ya Jumatatu mkutano utaandaliwa kati ya wafanyabiashara, maafisa kutoka serikali ya kaunti ya Bungoma na wale wa ile ya kitaifa kutafuta suluhu. Jumatatu tunataka tukue na mkutano na county government, KeNHA pamoja na DO ambaye alikuwa hapa wakati wanafanya hiyo maneno. Lydia Nahami, Nyota TV.